Nataka nikuonyeshe historia kanisa lililokaa miaka mingi sana maeneo ya Ngara. Ukiangalia hapo kuna kama sanamu fulani imechongwa kichwa hapo kimeandikwa Sanctus Petrus Apostolus. Inaonekana kama ni wamishionari labda waliokuja miaka hiyo wakati wa kuanzishwa. Alafu ukiangalia huku chini na hapo kuna hilo jingine imeandikwa Sanctus Apelius Apostolus. Sijajua kwa wamishinari wa kutokea maeneo gani kwa kweli. Naona jengo kubwa kweli, nadhani ni ilikuwa jengo la kwanza kwa makanisa kwa maeneo ya huku Ngara mkoani Kagera. Kwa eneo kubwa kwa kweli, naweza kuona mwenyewe. Zilikuweko pia nyumba za watumishi kama unavyoona huko, ile pale majengo ya zamani kwa kweli. Tukiangalia namna yalivyoezekwa ni ya miaka mingi ya nyuma. Imeandikwa hapo kwamba ilifanyika jubilei, kama umeangalia vizuri hapo, jubilei ya miaka 75 ilifanyika 2007 na kanisa lilianzishwa 1932. Nadhani utapiga hesabu babu yako alikuwa yuko wapi, au alikuwa na umri gani sasa, au baba yako je alikuwa amezaliwa. Hiyo ndo namna ya kujiuliza, miaka mingi kweli. Kwa haya madhehebu haya sasa, madhehebu ya Kikatoliki haya ni madhehebu yaliyoanzishwa miaka mingi sana wakati wa ukoloni, kabla hata ya ukoloni huenda yalikuwepo mengi, au mishinari kabla ya mambo mengi kufanyika. Wao jengo hayo mbalimbali kama unavyoona, angalia mwezeko wake, na yalijengwa na tofali hizi nazo ziliwekwa tu kwenye hizi nguzo. Jengo tofali kidogo, ila jengo zima ni mfumo wa mawe tu. Naona je, kwenye maeneo yako majengo gani ya mawe yamejengwa? Hii ni Roman Catholic. Asante kwa kuangalia, subscribe na kucomment hapo chochote.